jioni wakimfresh. Anakuwa kwanza huyu, anakuwa kwanza huyu. Huyu hapa anakuwa kwanza. Alafu huyu wa pili, si ndio? Inawezekana hivi kweli? Kwa hivyo unaniambiaje pale? Hatari sana, zaidi tunazo za kutosha sana, tutapewa wote. DJ Amani, The Mix Master, okay fresh. King Susan, wagei, zaidi zao. Tuna zaidi zao za kutosha leo, tumewandalia kwa ajili yenu. Hey!